Yes, karibu sana kwa Mururi TV. Na hivi ndivyo hali ilivyo hapa ni Abed Palace around Roysambu. That is in between Githurai and Roysambu. That is on your way from Roysambu to Githurai. Hapo tu katikati ambapo ni duka moja kubwa sana la kuuza furnitures. Na kama mnavyoona haya ndo maduka na kila mtu wako katika ile harakati ya kuokoa mali ama mabaki ya yaliyobaki kutoka kwa moto ambao umeweza kutokea hapa. Sasa na hapo awali miezi kadhaa imepita, kuna duka ambalo tumepita hapa, duka kadhaa hapa ndo ziliweza kuchomeka. But sasa hivi leo ni hili duka liko hapa mbele ambalo limeweza kuchomeka, ambalo ni duka lilikuwa la likuwa na basement ambayo ilikuwa ni garage ama karakana ya magari, na pande juu ground floor na first floor ilikuwa ni duka la kuuza viti ama furnitures kama mnavyoona hapa hivi. Hizi ni baadhi ambazo zimetolewa pale, na kama tumeweza kupata ripoti hivi ni kuwa huu ni moto ambao ulianza muda wa saa 3:30 asubuhi, mida ya saa 3 asubuhi, ambapo kulikuwa na kunao wanasema ilikuwa ni kuna ujenzi ambao kulikuwa na upanuzi wa hili duka na chuma. So katika ile harakati ya kuchomelea ndo moto ukaweza kufikia zile viti. Na huko kijana mnaoviona hapo, unaona hapo na t-shirt ya white, huo ndo mwenye hilo duka. Na ambapo hizi ni baadhi ya zile viti ama furnitures zimebaki kutoka kwa duka lake. Na wacha niwapeleke ndani kidogo ili tuweze kuona duka lilikuwa namna gani. Hivi ndivyo moto bado watu wazima moto bado wanaendelea kuzima moto kama mnavyoona, and nao wananchi pia wamejitokeza kwa wingi ili kuweza kutazama na kufahamu ni nini ambacho kinaweza kuendelea hapa. Hili ndio lilikuwa duka. Pande chini kule mnaona kumejengwa na mawe huko chini ama basement, ndio kulikuwa ni hiyo garage kama nimewafahamisha. Hapa mbele ilikuwa ni duka ground, na hapa juu bado kulikuwa na duka nyingine ambayo ni ya kuuza viti ambayo imejengwa na hizi chuma. Hizi chuma mnavyoona zimejikunja huku ni kwa sababu ya moto, zimeweza kujifold hivi kwa sababu ya moto kuchomeka. Huko chini kama mnavyotazama hawa yamechomeka huko chini ni magari. Kuna magari kadhaa yamechomeka huko chini, ndakuwa nikiwapeleka ile pande nyingine ili tuweze kuona ni nini haswa kimechomoka. Na hii ripoti nakupatia ni kutokana na wale ambao hawakutaka kuonekana kwa kamera, wameweza kutufahamisha what was happening here. Mwenye duka hangeweza kuongea kwa sababu kwa ile hasara ameweza kupitia, hana maneno ya kuelezea. Na inasemekana kuwa mwenye hili duka alikuwa na duka lingine pale kando, but ikawezekana kuwa ikafahamishwa kuwa akaweza kuambiwa ahame kwa ile duka. So akaweza kukobaini vitu zake zote akazileta kwa hili duka, na hiyo ndo maana alikuwa anafanya ujenzi, ndo maana alikuwa anaipanua kiasi na pande ya juu ili ziweze kutoshea zile za kutoka ile duka nyingine. But unfortunately katika ile harakati ya kwa upanuzi inasemekana moto ndo uliruka maybe kwa wale walikuwa wanachomelea. Hiyo ni according to wale tumepata pale kwa the ground. Na kama inavyosemekana sparks moja ikishika hizi viti ni hivyo inaweza kuchomeka. Hili duka pande nyuma kunaonekana kuna chuma ambazo zilikuwa zinaweza kuchomwa ili duka iweze kupanda juu zaidi na viti ziekelewe. But unfortunately yasemekana amekadiria hasara kubwa sana kwa sababu ni viti mingi sana zimechomeka. By the time watu wazima moto wanaweza kufika, ameweza kwenda ama kuchomekewa na hasara na viti mingi sana ama baadhi ya zile viti zake mingi sana. Hawa ni wananchi ambao wameweza kujitokeza ili waweze kutazama kilichokuwa kinaendelea. Wenye maduka pia iliyo mkambala na yeye wameweza kuhamisha viti zao ili zisiweze kushikwa na moto. Hizi ni baadhi ya viti na meza ambazo zimeweza kubaki kutoka kwa lile duka lake. Sasa nataka at least niweze kuwapeleka kidogo kidogo, niwapeleke pande ya chini tuone pia kuko namna gani. Hawa wananchi wanatazama duka lilikuwa ni duka la kuuza viti. Sizije kufahamu jina ya lile duka, lakini duka iko karibu na ile duka inajulikana the famous shop Bed Palace hapa Roysambu. On your way from Roysambu kuelekea pande za Githurai, ule jamaa kuna t-shirt ya white pale ndo mwenye duka huo, mwenye akona t-shirt ya white na kiatu ya greenish na kofia ya blue, huo ndo mwenye duka. Anaonekana kijana mdogo hivi, huo ndo mwenye duka anatazama tu, amesimama tu
anashindwa itakuwa namna gani. But tuweza tuingie pande ya nyuma kwenye garage ilikuwa, ndio tuweze kuona hasara ambayo ameweza kukadiria hasara ya magari, na tuweze kuona sasa hali ilivyo pande ya ndani. Tembea na mimi tuone itakuwa namna gani. Yes, hili ndilo gari la zimamoto ambalo lilianza kuzima huu moto kabisa. Ambapo inasemekana by the time zimamoto walikuwa nafika, moto kama kawaida ulikuwa shika moto sana. Kama wakati kama saa hii tunafanya hii video ni mida ya around saa 4:30 saa 5 hivi. Hivi ndio ilikuwa karakana ya magari huku chini, ndio basement ambapo tunaonekana hapa kuna magari kadhaa ambayo yamebaki. Ile pande mnaona kuna Audi na kuna magari kadhaa ambayo yameweza kuchomeka kabisa hapa. Kuna magari ambayo pia yaliweza kusukumwa na yakatoka nje kabla yashike moto zaidi, lakini haya yenye yamebaki hapa ndani, apart from hii Audi, hizi zingine zinaonekana zimechomeka kuchomeka kabisa. Kuna magari yamechomeka pale mbele na bado zimamoto wanaendelea kuuzima huu moto. So huku chini linasemekana ilikuwa either garage ama place ya kufanya vitu za chomelea, but kule juu huku jundo kulikuwa duka la kuuzia hizi bidhaa. Kulikuwa na gorofa, kulikuwa na ground floor, yani gorofa ya juu, na gorofa nyingine juu moja ambayo ilikuwa ni ya kuuza hizi furnitures. Chini inaonekana ilikuwa garage, na ndio hiyo magari yameweza kuchomeka zaidi, na hii ndio hasara kubwa ambayo huyu au watu wameweza kuikadiria. Wacha tuone itakuwa namna gani. Wananchi wanatazama tu, wanashindwa ni mambo gani haya yameweza kutokea. Na imetokea mchana, asubuhi ilianza mida ya saa 3:30 asubuhi. So maybe tunaweza endelea kutazama hizi picha tuone itakuwa namna gani. Na kama ni mara yako ya kwanza kutazama Mololi TV, hakikisha umesubscribe. Hakikisha kama ni kwa Facebook unatufollow pale Facebook, kama ni kwa TikTok pia unatufollow pale kwa TikTok, tafuta Mololi TV, your number one channel that will always make sure that you are updated, you are posted on whatever is happening. Tuendelee kutazama tuone. Na hii huu ni mkasa mmoja ambao umeweza kukadiria, pia umeweza kufanya barabara ya Thika Road ikakuwa na traffic zaidi. Ambapo ikijulikana kuwa leo ni back to school, ambapo kuna wanafunzi wengi sana narudi mashuleni. And so hivi ndivyo hali ilivyo. Tuendelee kutazama tuone itakuwa namna gani. Maybe unaweza drop comment yako pale chini, maybe ujumbe message ya ku encourage ambao wameweza kupitia kuchomekewa, na pia message maybe kwa wananchi. Kama hivi ndivyo duka inaonekana, hiyo pande nyingine ilikuwa anataka kuipanua, ilikuwa ni duka kubwa sana, na ni vibaya sana kuona vijana kama wamejitolea maybe kufanya kazi kama hii, then moto inakuja na wachomekea. Maybe I think it's time pia serikali yetu ya Kenya iweze kusaidia wafanyi kazi, maybe katika pia kuwafahamisha more kuhusu insurance, na pia insurance companies, serikali iweze kuongea na insurance companies, at least malipo iweze kuwa ya chini kidogo sana. Na pia wakati mtu amepata janga kama hili, kama alikuwa na insurance, inakuwa pia ikifika ni wakati wa kulipa, hakuna ile vuta ni kuvute, kwa sababu watu wengi sana wamekuwa disappointed na insurance, kwa sababu wakati ameweza kuweka insurance deni inabaki, hawezi kulipwa, inakuwa ni vuta ni kuvute, halipwi, nitalipwa, nakalishwa miaka 2 miaka 3. Unafaa kulipo immediately ndio uweze kujipanga tena na uanze kazi. But wakati unalipa unaambiwa ulipa immediately, lakini wakati wa kulipo inabaki, lazima wanafanya uchunguzi. Wanafanya uchunguzi gani na kitu inaonekana? I think maybe hayo ni maoni yangu. Sijui wewe kama mtazamaji unaona inakuwa hali gani. Watu wanainsure gari, wanainsure biashara, lakini ikifika ni wakati wa kulipo inabaki ni ile vuta ni kuvute, kuzungushwa hapa kule. Ndio kuweze kuwa na mikakati. Hiyo ndio barabara Thika Road ambayo imekuwa affected both sides, kupanda na kushuka. Kwa sababu kila mtu hata wapita njia anataka kutazama ni nini kimetokea, ni nini imehappen. Kati ya hizi viti ziko hapa, zingine zimechomeka, zingine zimechomeka zimeisha kabisa. Hizi ni like 20% ya Kenya imeweza kusave, kwa sababu inasemekana like 98% imeweza kuchomekea pale ndani. Na mwenye duka tunamuona tu hapa akizunguka zunguka, anashindwa afanye nini, aende wapi, aanze wapi, kwa sababu imekuwa ni hivyo. Maybe unaweza kusubscribe pale, drop your comment, keep it Mololi TV. Hizi ndio viti, unaona viti kitika ilikuwa maana sana imechomeka. Keep it Mololi TV and I'll always make sure that you are updated, you are posted on whatever is happening in our country.
na hivi ndivyo tutazidi kukuendelea. Angalia tu, haya ni mabaki tu ya vitu kadhaa ambazo zimeweza kubaki. Vitu kadhaa sana zimechomeka, vitu mingi sana zimeweza kuchomeka pale. And so tuendelee ku keep it Mururi TV. Mwenye duka ako tu hapa anazunguka tu, anashindwa afanye nini, zingine apeleke wapi. Imebidi sasa ndiye atafute majirani mimi waweze kumwekea. Inaonekana hawa tu pia majirani ni wazuri sana, wameweza kumsaidia kuweka maybe bidhaa zake pale mahali pale mbele. Inasemekana pale mbele ndio ilikuwa duka lingine pale, but mwenye duka akamwambia from now on atachukua duka lake. So wakajua hii duka ingine basi ndio ataweza kule kuhamishia mali yake, ndio at least iweze kutoshea. But all in all, tunawaambia pole sana kwa wale wamekuwa wameathirika na huu mkasa, na tuzidi kupendana wa Kenya, na tuzidi pia kupeana support. Haya ni mabaki. Mimi wenu Jeffa kutoka kwa Mururi TV, na wapenda sana na shukuru sana kwa kusubscribe na kuhit notification bell. Tuendelee kushare na kulike hii video, na tunane tena majaliwa. Tuendelee kutazama hii video, itawaacha tu mkiendelea kuona ni mambo gani inaendelea hapa.